Hello na karibu sana katika muendelezo wa somo letu. Nimekufundisha jinsi ya kutumia jinsi ya kuandika ujumbe kwa kupitia ujuzi wa copywriting. Nimekufundisha maana yake, kufundisha maana ya tangazo, lakini pia nimekufundisha namna ya kuweza kujenga huu ujuzi wa kuandika matangazo ili kusudi uweze kuwa na matangazo mazuri. Na nakwambia namna ya kujenga, unaweza kujenga kwa kusoma vitabu, kwa kutafuta kozi, kwa kuwa unaandika matangazo mara kwa mara, kwa kuangalia matangazo ya watu wengine, kusoma vitabu na njia ambazo nafikiri tumeziona. Lakini nataka sasa nikuoneshe mfano wa matangazo, mfano wa matangazo. Nilikupa mwongozo wa vitu ambavyo inabidi kuviweka kwenye tangazo lako. Nikakwambia cha kwanza, lazima tangazo lako liwe na attention, liwe na kichwa cha habari ambacho kinabeba attention au umakini wa mteja aache kufanya anachokifanya, kusikilize. Lazima kichwa cha habari kiwe kinamfanya aache ile kusudi ya kufuatilie. Ndio unakuta kichwa cha habari kama jinsi ya kupunguza kilo 10 ndani ya mwezi mmoja, njia rahisi ya kumiliki kiwanja bila kuwa na pesa, hatua za dash bila kunini nini, jinsi ya kupata six pack labda bila kufanya mazoezi mazito, namna yoyote ile, lakini tu kiwe ni shocking, kichwa cha habari ambacho mtu akikisikiliza kinamvutia. Lakini mbili, tukasema lazima uweze ku raise ile interest yake, kutumia maneno yenye kumvutia kuendelea kusoma. Lazima baada ya sentence ya kwanza, baada ya kuandika kichwa cha habari kizuri, sentence inayofuata iweze kumvuta kuendelea kusoma na sentence nyingine. Yaani unaendelea kuchukua nini ile hamasa yake. Na tatu, tukasema hakikisha unampa shauku kubwa ya kutaka kuchukua hatua. Desire. Unachukua ile nini desire yake. Unaweza kumwahidi offer, unaweza kumpa ushauri bure, chochote kile ambacho tunasema hapo umpe offer, kitu chochote ambacho kitamfanya aweze kukufuatilia, kama chambo hivi. Alafu cha tatu tunasema sasa unampa action. Afanye nini aweze kupata unachomwambia. Itakupa mfano wa tangazo, uweze kujifunza. Lakini kabla sijaenda huko, nilikuambia kwamba kuna mahali unaweza kaenda kuangalia matangazo, mifano mbalimbali ya matangazo. Sehemu moja wapo ni kwenda Facebook. Ukienda Facebook unakuwa unaangalia matangazo ya watu ambao yako sponsored, au matangazo tu ambayo yanakuvutia na kuwa na hizi sifa ambazo nimekuambia ni direct response advertising. Acha matangazo ya kujisifia. Lazima tangazo ndio linamuaddress mteja, linaonesha namna ya kumsaidia mteja kupata matokeo fulani. Sasa tulisema tutaweza kujifunza labda kutumia swiped file. Swiped file tulisema kwamba sehemu moja wapo ya kuangalia matangazo ni kwenda swiped.co, kwenda kuangalia mifano ya matangazo ya watu wengine. Swiped.co. Tuangalie mifano ya matangazo, tuone hata tangazo moja ili kusudi sasa na utapata muda utaenda kucheki huko. Utaenda kuangalia na wewe ili kuweza kuangalia. Tukisema kwenye kujifunza ujuzi huu, unaweza kuangalia ukaingia hapa. Tumia website ya swiped.co kuona matangazo yaliyoingiza mamilioni ya pesa duniani. Ziko format mbalimbali utaweza kujifunza na kufaidika. Okay, let's go. Tuende kwenye swiped.co. Unaingia Google kama kawaida kwenye simu yako. Kama ni kwenye kompyuta unaingia Google kama kawaida, unaandika swiped.co, swiped.co. Siandike .com, andika .co. Ukiandika .com umeshamaanisha vingine. .co inatosha. Then una search. Kama matangazo mengi tu, japo yapo katika lugha ya Kiingereza, lakini unaweza kaingia ukaangalia. Hii inakuletea mifano mbalimbali ya matangazo, na huku inakuambia all niches. Kwa hiyo hapo unaweza kuchagua soko maalum ambalo unataka uone matangazo ya aina yake. Labda kama upo kwenye afya, labda upo kwenye mambo ya vipodozi, labda upo kwenye mambo ya biashara, labda upo kwenye real estate, chochote kile. Kuna masoko haya. Tukisema niches tunamaanisha masoko madogo. All types ni kama ni mchanganyiko. Kwa mfano hapa anatuletea mifano ya matangazo mbalimbali. Unaweza kaangalia, ukapenda, ukalisoma tangazo lake.
Mara kama hii ni kichwa cha habari tumekwambia, have you ever wondered what you would like, have you ever wondered, ngoja tulifungue kidogo. Kichwa cha habari hizo ambacho kinavyoweza kumshawishi mtu kuchukua. Kichwa cha habari ndio hiki hapa. Have you ever wondered what you would look like with a $1 million smile? Yaani ushawahi kushangaa kwamba unaweza kuonekana vipi au utakuwaje ukiwa na tabasamu la $1 million smile? Yaani anataka kufikirisha hapo. Yaani hicho kichwa cha habari tu kinakutaka kufikirisha uweze kufuatilia zaidi. Hilo ni mfano tu wa tangazo ambalo linaenda. Ndio anakuja kuendelea sasa, labda limeanzia wapi. Did you know the quality of your smile has a more direct effect on your personal and business relationship than any other part of your appearance? Je, unajua kwamba ubora wa tabasamu lako una mahusiano ya moja kwa moja na biashara, mahusiano na sehemu yote ya muonekano wako? Hapo ni sentensi ya kwanza baada ya kichwa cha habari, na kama nazidi kukuteka hapo. Okay, in fact 88% of all people in North America say they always remember someone with an especially attractive smile. 88% ya watu wa North America wanasema kwamba mara nyingi wanamkumbuka mtu ambaye anakuwa na tabasamu zuri. Not only 70%, not only 75 agree an attractive smile can seriously hurt a person's chance for financial success. Perhaps that is why more than half of the adults in America wish they could change their smile. Some adults want to correct problems they have had since childhood, like discolored, crooked, or irregular shaped teeth. Others want to fix the conditions they have developed over time, like crooked, worn down, and discolored teeth. There is good reason for this. You see? Okay, huyu anaweza kawa anazungumzia mambo ya huyu anaweza kuwa daktari wa meno, kwa sababu anazungumzia mambo ya tabasamu, afa anazungumzia mambo ya jino, kwamba okay, mambo ya meno. Nakwambia 75% pia wanakubaliana kwamba agree kwamba tabasamu lenye kuvutia linamfanya mtu awe na success fulani. Japo ndio maana zaidi ya nusu ya watu wazima wa Amerika wanatamani wangebadilisha tabasamu lako. Watu wengine wazima wanawataka kubadilisha matatizo ambayo wamewahi kupitia utotoni. Kwa mfano, kuwa na meno labda iliyokuwa na ambayo imeshabadilika rangi, au crooked au irregular shaped teeth. Wengine wana meno ambayo yanakuwa hayapo katika mpangilio mzuri, lakini wengine wanataka kubadilisha condition ambazo walidevelop kwa muda mrefu. Hapa sasa vitu ambavyo viliwahi kusababisha meno yaweze kuleta labda matatizo. Okay, your smile can make or even break you. Anaendelea kuelezea hapo. Hata ukiendelea kulifuatilia tangazo, kwanza limeshaanza kubeba tension. Okay, kumbe basi nimesemana nane ya watu wanamkumbuka mtu kwa tabasamu lake. Anaendelea kuelezea, mwisho wa siku anakufikisha kule kwenye offer, anakufikisha kwenye kuchukua hatua, kama ambavyo nimesema kwamba lazima kwanza paipo na nini? Paipo na kichwa cha habari ndio hiki hapa, kwamba amekuuliza kabisa kwenye kichwa cha habari kwamba wewe unatamani hivi unawazaje? Yeye kushangaa kwamba unaweza kuwa na muonekano gani ukiwa na tabasamu la $1 million. Yaani ni kama bilionia anakuwa na tabasamu la mtu mwenye hela. Hapo ni kichwa cha habari yenye kushake. Kwa hiyo ndio tangazo lake. Huyu atakuwa ni daktari wa mambo ya meno huyu.
Kwa hiyo linakuja linaendelea kuelezea hapo. Kwa hiyo ukija huku kwenye swipe.co unapata fursa ya kusoma matangazo mengi sana. Yako mengi sana. Ni wewe tu, kuna matangazo mengine tena huku hapa nafikia hapa ni kwenye soko la tooth. Dental tuseme mambo ya meno. Lakini unaweza kaingia tena ukasoma matangazo mengine tofauti na hayo kama ambavyo nimekufundisha. Hilo ni tangazo la ni mfano wa tangazo ambayo nimekufundisha yenye kichwa cha habari chenye kushake, lakini pia anaendelea kuchukua attention yako. Labda tuachane na hivyo vitu au utafuatilia kwa muda wako, turudi kwenye matangazo ya kawaida ambalo unaweza pia ukatumia kama mfano. Nimekwambia lazima uhakikishe unafuatia mambo manne Aida. Lazima uchukue attention ya mteja wako, alafu cha pili ya msomaji wako, cha pili uchukue interest yake, uendelee kuchukua shauku yake ile, alafu cha tatu ndio desire, umpe ile shauku kubwa ya kutaka kuchukua hatua, na cha nne umwambie nini afanye. Hata ile tangazo ambalo tumelisoma tungelifuatilia mpaka mwisho, tungekutana na sehemu ametuambia to take action. Sasa tuende kwenye tangazo la kawaida ambalo unaweza pia kutumia kama mfano. Tunasema ni Aida principle. Tangazo linasema jinsi ya kuondokana na tatizo la maumivu ya mgongo kwa muda wa siku 14 tu kwa kutumia dawa asilia isiyo na madhara yoyote. Yaani kwanza ni inashangaza. Yaani mtu kwa mfano ndo amelenga, tumekwambia lazima ulenge watu sahihi. Amelenga watu wenye maumivu ya mgongo, afa anakuambia ndani ya siku 14 tu kwa kutumia dawa asilia isiyo na madhara yoyote. Lazima kwanza mtu anakuwa anatulia kwanza aweze kufuatilia huyu anasema kitu gani huyu. Kwa hiyo kichwa cha habari ndio kimeanza hapo, jinsi ya kuondokana na tatizo la jinsi ya na napenda kama bado hujapata format nyingi, napenda sana utumie huu mfano kwa sababu ni simple lakini pia unafanya kazi. Kwa hiyo unaelezea tu jinsi ya, unaandika tatizo la mteja wako kupitia dash alafu baadaye unaendelea kuelezea. Kama wewe ni mwanamke au mwanaume mwenye kusumbuliwa na maumivu ya mgongo, basi leo nina habari njema kwa ajili yako. Hii pia inamfanya mtu aendelee sasa kufuatilia. Ameshapewa kichwa cha habari, hii sentence inamkaribisha kuendelea kufanyaje? Kufuatilia. Kwa hiyo hii format naomba uichukue, uitumie katika matangazo yako unapokuwa unaanza kabla hujawa bora zaidi. Japo kuna kanuni zingine nitashare na wewe hapa, lakini huu ni mfano mmoja wapo wa tangazo simple ambalo unaweza kuanza nalo. Okay, nimekuandalia mafunzo bure kabisa yenye kukuonyesha jinsi ya kuondokana na maumivu ya mgongo kwa muda wa siku 14 tu. Hapo unaanza kumpa nini sasa ili nini? Desire, nampa ile shauku zaidi. Ndani ya darasa hili nitakufundisha mambo yafuatayo. Ndio lazima kumpa shauku zaidi. Sababu za maumivu ya mgongo. Atajiuliza inawezekana kuna vitu vinasababisha labda kwa mimi sivijui madhara ya kutatua tatizo hilo. Inawezekana sasa nikapata madhara makubwa nisipolitatua tatizo. Jinsi ya kutatua tatizo hilo kwa njia ya tiba si okay, natamani sasa nikatatue. Hiki ndio kitu ambacho nakitaka zaidi. Kuhudhuria darasa hilo, andika namba yako WhatsApp sasa hivi hapa chini ili nikuunganisha mara moja. Kwa hiyo hata wewe unaweza kaandika mambo ambayo utamfundisha kulingana na biashara yako. Lakini ukamwambia sasa kuhudhuria darasa hili, andika namba yako. Kama umelipia haina haja kama tangazo lako umelisponsor haina haja kumwambia mtu andike namba. Mwambie tu weka linki, mtu achukue hatua. Au mpe namba yako akutafute. Sana ni linki. Tunazungumzia kutengeneza group. Alafu baadaye akamwambia wahi kabla group letu kujaa. Ni mimi mwenye kujali mafanikio yako, mwenye kutakia mafanikio yako, Abi. You see? Tangazo simple lakini yani hapa kwenye kuhudhuria darasa hili ndio call to action. Afanye nini aweze kupata kitu ambacho umemwahidi. Kwamba ni jinsi ya kutatua tatizo la maumivu ya mgongo kwa siku 14. Alafu baadaye ukampa interest ya kwamba kama wewe ni mwanamke au nani hapo ukampa interest aendelee kufuatilia somo. Alafu baadaye ukampa shauku ya kufanyaje sasa ya kutaka kujua zaidi. Ndio ukamwambia aweke namba au akufuate. Kama umelenga mtu sahihi lazima achukue hatua kwa sababu hapo unakuwa umezungumza na nini? Umezungumza na shida ambayo inamsumbua. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza tangazo kwa kutumia hiyo formula ya Aida. Unaanza na attention, unakuja unachukua interest yake, unakuja unachukua unampa unamjengea desire, alafu ndio siku ana take nini? Action. Sasa andika tangazo kwa kufuata hayo mambo manne. Ile unachukua attention ya mtu, alafu baadaye unatengenezea interest, unampa desire, baadaye unamwambia nini afanye. Alafu nenda usome matangazo mbalimbali ya wengine kule swipe file, nenda Facebook usome matangazo mbalimbali, uanze kuwa mzuri katika
haya matangazo na utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo hongera, tukutane katika fomu